Yesu asifiwe tena. Ninashukuru tena kukuwa pamoja na wewe siku ya leo, kwa sababu nilimuomba Mungu ili kwamba siku ya leo ifike, na kwa neema yake ametuwezesha ili kwamba tena tupate pamoja saa ili tupate kuzungumza maneno ya Mungu. Na ndiyo maana tunasema jina la Bwana libarikiwe sana. Ndugu mpendwa ambaye umenifuata tena kuna mara kwa wakati wa mbele, kila siku ninataka nikukumbushe ya kwamba Mungu anasema na watu wake. Kwa sababu Mungu ambaye tumemfuata, Mungu ambaye tunamtumikia, yani si bubu, lakini ni Mungu ambaye anasema. Ni Mungu ambaye anasikia. Ndiyo maana Mungu anaendelea kusikia maombi yangu, kusikia maombi yako kila siku, usiku na mchana. Mungu anaendelea kusema na sisi usiku na mchana. Na nataka nikuambie ya kwamba ikiwa ukingaliki nasikia sauti ya Mungu, uelewe ya kwamba uko na heri. Uelewe ya kwamba ni neema kubwa ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna wale ambao kuna mara hawajapata hii neema, lakini weye uko na neema ya kusikia tena Mungu, yani kusikia mapenzi ya Mungu ndani ya maisha yako, kusikia Mungu anasema nini, anataka nini ndani ya maisha yako. Bwana tusaidie sana. Lakini ninataka nikwambie ya kwamba Mungu ana mpango tena mpya ndani ya maisha yako. Mungu ana mpango mzuri wa ajabu, mpango ambao hujawahi kuona wewe. Mungu ana mpango nayo. Bwana tusaidie sana. Ninataka nikukumbushe tu ya kwamba tunahitaji Mungu usiku na mchana. Kila siku itwayo leo tunamhitaji Mungu. Kwa sababu bila Mungu hatuna lolote ambalo tunaweza kufanya sisi kama vile watu ambao tunamfuata ama tumemwamini. Basi mpendo, tunataka kuzungumza tena maneno ya Mungu, na ninataka unifuate vizuri. Ninataka ufungue moyo wako vizuri. Ninataka upokee hii neno ambayo Mungu amekuandalia tena siku ya leo, kwa sababu itabadilisha maisha yako. It will transform your life. That's why I'm requesting you to open your masikio yako yafungwe vizuri. Open your ears properly, so that you can hear what the Lord wants you to be. Because he's going to talk to you. He's going to tell you something that will change your life. Something that will transform you. Something that will take you from glory to glory. Something that will change everything. Something that will change the difficulties. I know you're passing through the difficult moment. But I believe today God is going to change that difficult moment. Praise the Lord. So please, listen to me carefully. If you have the Bible, please, uwe nayo tayari. Open the Bible. Let's read together. God will help us. Thank you. Tufungue Biblia zetu. Nitasoma kwanza katika lugha ya Kiswahili. Ama nitaanza kwanza katika lugha ya Kiingereza, alafu nitasoma pia katika lugha ya Kiswahili. Tusome kitabu cha Marko. Ama let's read the book of Mark. Chapter 8. Let's start from verse 22. The Bible says, please listen to me carefully. The Bible says, Mark chapter 8, verse 28. 22. The Bible says, they came to Bethsaida, and some people brought a blind man and begged Jesus to touch him. He took the blind man by hand and led him outside the village. When he had spat on the man's eyes and put his hands on him, Jesus asked, "Do you see anything?" 24 says, he looked up and said,
I see people. They look like trees walking around. I see people. They look like trees walking around. 25. Once more, Jesus put his hands on the man's eyes, that his eyes were opened. His sight was restored, and he saw everything clearly. Amen. Acha tusome Kiswahili tusikie. Marko sura 8. Tanza mstari wa 22. Inasema hivi. Wakafika Bethsaida. Wakamletea kipofu. Wakamwomba amguse. Akashika mkono wa kipofu, akampeleka nje ya mji. Akamtemea mate kwa macho. Akaweka mikono juu yake, akamuuliza, unaona kitu? Akatazama juu, akasema, ninaona watu kama miti. Wakitembea. Basi akatia mikono tena juu ya macho yake, naye akatazama tena, akapata kuwa mzima, akaona vitu vyote waziwazi. Amena. Bwana sifiwe sana. Ninaamini tumesoma vizuri ama tumesoma pamoja, na hizi ni habari za Yesu Kristo. Unajua, ninapenda sana kutangaza Kristo, ninapenda kuzungumza juu ya Kristo kwa sababu ninajua pale ambapo amenitosha, pale ambapo niko na pale ambapo niko ninaenda. Yaani Kristo amefanya kazi kubwa ndani ya maisha yangu, na kwa sababu ya hiyo kazi nitafanya kazi yake usiku na mchana. Nitatangaza uzuri wa huyu Yesu Kristo kwa sababu ninaamini ya kwamba hapo nje kuna yule ambaye atasikia na atampatia maisha yake Kristo. Bwana tusaidie sana. Sasa maneno ambayo tunataka kuzungumza ni neno ambayo inahusu kipofu mmoja. Wakati tunasema juu ya kipofu, kipofu ni mtu ambaye haoni. A blind man is a man or a person who cannot see. Yaani kipofu ni mtu ambaye haoni. Unaweza kufanya mema yote mbele yake hata aona, ama unaweza kufanya mabaya ya aina yoyote ile hata aona, kwa sababu macho yake haitumiki. Huyu ndio mtu ambaye tunataka kuzungumzia siku ya leo. Lakini ninataka nikukumbushe ya kwamba kuna watu ambao wamepofushwa ama wamefanywa vipofu na ibilisi. Watu hawaone tena, watu wamekuwa vipofu. Na kwa sababu watu wamekuwa vipofu, wameingia katika njia ambazo haziko za mzuri, kwa sababu wanaendaenda tu. Bwana tusaidie sana. Lakini Biblia inasema ya kwamba kipofu huwezi kumuongoza kipofu mwenzake, ama kipofu haezi akaongoza kipofu. A blind man cannot lead another blind man. No, it's impossible. Kipofu hawezi kuongoza kipofu mwenzake, kwa sababu Biblia inasema wakiongozana hawatafika mwisho, lakini watafanya nini? Wataanguka katika shimo. Ninataka nikuambie ya kwamba kuna mara umepata rafiki na huyu rafiki amekupofusha. Umepata rafiki ni kipofu, haonaki, na kwa sababu ya ile umefuatana naye, lakini umejikutana kwamba umeanguka katika shimo. Bwana tusaidie sana. Ama ulikuwa
unaomba rafiki, oh nipate rafiki, rafiki, rafiki. Lakini rafiki mwenye umepata, kumbe naye ni kipofu. Lakini nataka nikuambie kwamba huyu rafiki atakuingiza katika shimo. Mtaanguka nyote katika shimo. Bwana tusaidie sana. Ndio maana sisi wa Kristo hatupashwi kuwa na marafiki ambao hawafai. Wewe Mkristo mzima unasema kwamba umekubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, lakini uko unarafikiana na mvuta bangi. Inamaanisha ya kwamba kuna muda ambapo utaachana na Kristo na wewe unaanza kuvuta bangi. Unaona mtu ni mwimbaji kanisani lakini amerafikiana na kahaba. Inamaanisha kwamba huyu kahaba hakuna kitu ambacho anaweza kushauria kizuri, lakini atakuingiza katika njia ambazo mtajikuta kwamba mmeingia katika shimo. Kwa sababu wakati umekubaliana ama umerafikiana na kipofu, na wewe utakuwa kipofu. Nyote hamutaona. Sasa mwisho ni kuingia katika zimu, katika shimo. Lakini kumbuka ya kwamba siku ya leo Yesu yuko anakuambia kwamba yeye ni rafiki mwema ndani ya maisha yako. Sasa umpokee Yesu Kristo, kwa sababu ukimpokea Kristo utakuwa umepata rafiki mwema ndani ya maisha yako. I want to tell you that Jesus Christ is the good friend. Jesus Christ is the best friend for you. Maybe you are looking for friends out there, but you'll never find a friend like Jesus Christ. Jesus Christ is the best friend, is a good friend. Hallelujah. He makes you lie in the green pasture. He protects you every day. He keeps you safe every day, day and night. Do you know how many evil things that want to attack your life? Do you know how many enemies you have? But because you have Jesus Christ, because Jesus Christ is a good friend, he surrounds you day and night, he protects you day and night. And that's why I'm telling you, maybe you listen to me, you've not yet accepted Jesus Christ as your Savior. I'm telling you that this is your time. This is your time to accept Jesus Christ as your Savior, as your best friend. Hallelujah. Bwana tusaidie sana. Yani Yesu Kristo ndiyo rafiki mwema. Lakini sasa hapa Biblia inasema ya kwamba Yesu alifika Betania, na wakati alipofika Betania akakutana kipofu. Bwana tusaidie sana. Akakutana kipofu. Na somo ambayo tunataka kuzungumzia, tunataka tema yetu ya siku ya leo inasema guso la pili, ama katika Kiingereza inasema the second touch. Yani kuguswa mara ya pili, ama the second touch. Unajua katika ulimwengu wa sasa kuna watu ambao wanahitaji guso la pili. Kuna mara ulipata guso la kwanza lakini mambo hajatembea vizuri. Bwana tusaidie sana. But you need the second touch. This second touch is a special touch for you. This second touch is a special touch in your life, in your business, in your spiritual life. Praise the Lord. Sasa tunaona ya kwamba Yesu Kristo anafika Bethsaida, anakutana kipofu. Huyu kipofu alikuwa anateseka, huyu kipofu alikuwa na shida zake kwa sababu alikuwa haone. Na hakuna yule mtu ambaye angeweza kumsaidia. Bwana tusaidie sana. I know in this world there are many doctors. Some tend to treat people. We are going to treat you and you'll say no. They cannot treat you and say no. And the kind of blindness I'm talking about today is not this usual blindness, but I'm trying to talk about the spiritual blindness that many people are walking with, many people are moving with. Maybe things are not moving well in your life. No, it's not that maybe because of certain race or all this and that. No, it's because of the spiritual blindness that you have. Kuna watu ambao wanazani kwamba kuna vitu ambavyo yameneka. No, kuna watu ambao wamekuwa vipofu vya kiroho. Yani kiroho ni kipofu, haone tena. Bwana tusaidie sana. Sasa wakati Yesu Kristo amekutana huyu kipofu, sasa huyu kipofu Biblia inasema ya kwamba yani alitamani apone, ama watu walitamani apone. Sasa ni kwamba akakutanana na Yesu Kristo, ama Kristo amefika Betania akakutana
Betsaida akakutana na huyu kipofu. Bwana tusaidie sana. Ninataka nikwambie ya kwamba kukutanana na Kristo ni kitu kia muhimu sana ndani ya maisha yako. Kuna mara maisha yako ikinganiki ya machozi ni kwa sababu ya kutanana na Kristo. Mambo haiendeki ni kwa sababu hauyakutanana na Kristo. Bwana tusaidie sana. I want to tell you that meeting Jesus Christ is a very important thing in your life. Maybe things are not moving well. It's because you've not yet met Jesus Christ. But if you meet him, I believe that something will be done for you. Amen. Huyu mtu wamekutanana na Kristo. Kukutanana na Kristo ni kitu kia muhimu sana. Inabadilisha, inakumbuka Saul iko anaenda kusudi apate kutatiza kanisa, kusudi apate kufunga wa Kristo, kutesa wa Kristo. Yani atakutanana na Kristo. Na wakati alipokutanana na Kristo, Kristo akamubadilisha, akamtosha ndani mawazo mabaya ambayo alikuwa nayo. Bwana tusaidie sana. Kuna mara na wewe ambao unanifuata una mawazo mabaya, kuna mara juu ya Wakristo, ama una mawazo mabaya kwa ajili ya watu wowote, lakini tamani kukutanana na Kristo, kwa sababu ukikutanana na yeye atakubadilisha, atakutosha ndani mawazo ya uwaji, mawazo ya kuleta vita kila siku, na kupatia mawazo ambayo itakuwa mawazo mazuri ya kujenga. Bwana tusaidie sana. Sasa huyu kipofu amekutanana na Kristo. Wakati alikutanana na Kristo, Biblia inasema ya kwamba Kristo akamshika mkono, akamtosha nje ya mji, kusudi apate kufanya jambo fulani ndani ya maisha yake. Bwana tusaidie sana. Akamshika mkono, akamtosha nje. Ninataka nikwambie ya kwamba wakati umekutanana na Kristo, hata kuacha katika nafasi ambayo alikukutana nayo. Kuna mara Kristo amekukutana katika uzinifu, amekukutana katika uchawi, amekukutana katika hali ambayo haistahili. Lakini uelewe ya kwamba wakati Kristo anakutana na wewe, na kuna mara ana mpango mzuri na wewe, hata kuacha pale, ni sharti akushike mkono, akutoshe pale kwenye amekukutana, akubebe nje ya matendo mabaya, akubebe nje ya nafasi mbaya, akubebe nje ya njia mbovu, akubebe nje ya hali zote ambazo amekukutana naye. Kwa sababu wakati atakubeba nje, kuna kitu ambacho atafanya kwa ajili yako. Bwana tusaidie sana. Yesu akamshika mkono, akaenda naye nje ya mji. Bwana tusaidie sana. Tamani siku ya leo Mungu akushike mkono, kusudi akutoshe katika tabia zako, akubebe nje ya tabia zako ambazo ni mbovu, akubebe nje ya njia ambazo uko unatembelea. Bwana tusaidie sana. Kuna mara uko muuaji mkuu, kila siku unaua watu usiku na mchana, unapana sumu, lakini tamani kukutana na Kristo, kwa sababu ukikutana naye atakutosha nje ya uuaji. Bwana tusaidie sana. Atakutosha nje ya uuaji. Wewe kazi yako ni kupanga mabaya kila siku. Tamani kukutana na Kristo siku ya leo, kusudi akutoshe pale kwenye huko, akubebe nje, kwa sababu wakati atakutosha katika hiyo situation and take you outside of the situation you're in, I believe that God will do something new in your life. Praise the Lord. Bwana tusaidie sana. Biblia nasema akamshika mkono, akampeleka nje. Biblia nasema ya kwamba mara ya kwanza Kristo akamgusa kwenye macho. Bwana sifiwe. Ninataka unifuate vizuri. Kristo akamgusa kwenye macho. Na wakati alipomgusa, Biblia inasema ya kwamba Yesu akamuuliza, "Je, unaona?" Bwana tusaidie sana. "Je, unaona?" Yaani Biblia iko inasema Yesu akamuuliza, "Je, unaona?" Na Biblia inasema ya kwamba huyu mtu akamwambia Kristo, ya kwanza akaanza tazama juu, akamwambia Kristo, "Nimeona, lakini vitu vya nini nimeona? Ninaona miti kama, yani mimi naona watu sawa vile miti yenye iko inatembea tembea." Bwana tusaidie sana. Ninataka nikuambie ya kwamba kuna mara umeonekana kwamba umegusa
umeguswa, lakini bado haujaona vizuri. Kwa sababu huyo mtu aliguswa, lakini wakati wa muuliza, je, umeona? Akasema, no, niko ninaona watu sa vile miti. Yenye iko inatembea tembea, lakini ninataka nikwambia kwamba mti sio mtu, na mtu sio mti. Sasa mtu mwenye iko naona vizuri, atajua kwamba hii ni mti na hii ni mtu. Lakini huyo mtu akasema iko naona watu sa vile miti, inamaanisha ya kwamba alikuwa hajafika. Bwana tusaidie sana. Kuna watu ambao wameokoka, lakini wakingaliki wanaona watu sa vile miti. Bwana tusaidie sana. Wanaenda kanisani kila siku, lakini wakingaliki wanaona, yaani watu sa vile miti, yaani hawajaona, macho yao haijaona vizuri. Na hawa watu wamekuwa watu wenye shida, wanaleta matatizo katika makanisa. Unakutana ya kwamba watu wenyewe wanaonaka watu sa vile miti, banaletaka mafujo katika makanisa. Njoo unakutana watu biko wanapigana, unakutana watu wanapatiana masumu, unakutana watu biko wanachafuana, unakutana watu wanafanya vitu vya mubaya sana. No, haiko kingine, ni kwa sababu wameitwa wa Kristo, lakini wakingaliki wanaona watu saa vile miti. Bwana tusaidie sana. Lakini somo yetu inasema guso la pili. Sasa wewe kama wakingaliki unaona watu saa vile miti, I want to tell you that unahitaji guso la pili. If you're still seeing people like moving trees, it means that you need the second touch. You need the second touch. You're not yet full, but you need to be touched again. Praise the Lord. Wewe ambaye ukingaliki unaona watu sa vile miti, unahitaji guso la pili. Sasa tamani uguswe mara ya pili, kusudi uone vizuri, kusudi uone kila kitu sawa sawa. Bwana tusaidie sana. Wakristo wengi hawajaona. Wakingaliki wanaona watu sa vile miti, wakingaliki wanaona, yani hawaone tena vizuri. Unaona mtu ni mtu mzima, unaona mtu amekawia katika kanisa, lakini bado akingaliki anaona watu kama vile miti. Bwana tusaidie sana. Unahitaji guso la pili kusudi upate kuona vizuri. Bwana tusaidie sana. Ninataka tu nikwambie ya kwamba wewe ambaye unanifuata, siku yako ni siku ya neema. Ikiwa utashuka kwenye magoti na unasema, Bwana uniguse tena, Bwana gusa macho yangu ya kiroho, kwa sababu kuna mara macho yako ya kiroho haione tena, hauone wema wa Mungu. Uko unaona tu mambo ya ulimwengu, hauone wema wa Mungu, macho yako haione. Uko unapenda uone me. Ukingaliki unaona watu sa vile miti, haujaona vizuri. Ambia Mungu akusaidie. Ambia Mungu akuguse tena. Yaani guso la pili. Bwana tusaidie sana. Bwana sifiwe sana. Tamani kuguswa tena na Kristo mchana wa leo. Kwa sababu ukiguswa, ninaamini ya kwamba Mungu atakusaidia sana. Biblia inasema ya kwamba wakati huyu mtu alisema, "Oh, niko ninaona miti safi ile watu." Niko ninaona watu sa vile miti. Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo akaona kwamba amguse tena. Bwana tusaidie sana. Akiona kwamba amguse, na wakati alipomgusa, Biblia inasema wakati alipomgusa ya mara pili, Biblia inasema ya kwamba huyu mtu akaona sasa vizuri, akasema, nimeona sasa. Bwana tusaidie sana. Kwa nini aliona sasa? Ni kwa sababu Kristo alimgusa tena. Chumba na wewe ambaye unanifuata, tamani kuguswa na Kristo mara ya pili. Tamani kuguswa, kwa sababu ukiguswa utabadilishwa, ukiguswa utakuwa mtumishi mzuri. Bwana tusaidie sana. Kwa sababu wengi ni watumishi, lakini wakingaliki wanaona watu sa vile miti. Na njoo unakutana kwamba biko wanasema wanafanya kazi ya Mungu, lakini haiko tena kazi ya Mungu njoo yenyewe inafanyika, ni vitu vingine vingine. Lakini wewe mtumishi, umwambie Mungu akuguse tena kusudi uone vizuri, kwa sababu ukiona vizuri utajua namna gani ya kutembeza kazi ya Mungu. Bwana tusaidie sana. Huyo mtu akafanya nini? Akaguswa ya mara ya pili na akapata kuona. Watu wakashangaa, watu wakafurahi, mwenyewe akafurahi. Kwa sababu ya nini? Aliguswa mara ya pili. We are talking about the second touch. You need to be touched for the second touch.
second time. You need the second touch from Jesus Christ. Call on him today. Tell Jesus Christ, I want to be touched today. I want the second touch. Maybe you were touched before, but things are not moving well. Maybe you're touched before, but you're not talking like a human being. You're talking as if you're possessed. But today I want to tell you that you need a second touch in your life. Bwana tusaidie sana. Wewe mtu ambaye unanifuata, ninahitaji nikwambie ya kwamba kuna mara unakutana kwamba mambo hayaendeki katika maisha yako. Kila kitu ambacho unagusa, yani hakiendeki. Unataona kakitu, hautaona vizuri kwa sababu haujaguswa mara ya pili. Unatafikiria kitu, unakionea kwa mbali kwa sababu haujaguswa mara ya pili. Uko unapanga maprojekti zako, ziko zinaishia njoo mkatasi na bike, hauzifanyi kwa matendo ni kwa sababu haujaguswa mara ya pili. Lakini siku ya leo, umwambie kwamba Mungu ninahitaji uniguse, kwa sababu ukinigusa mara ya pili, projekti zenye niko napanga hazitaishia tu kukatasi na bike, lakini zitafanyika. Kasi ambayo niko ninaona, nitaipata. Nuru itaonekana ndani ya maisha yangu. Bwana tusaidie sana. Njoma na wewe tamani kukuswa mara ya pili siku ya leo. Bwana tusaidie sana. Huyu kipofu akafanya nini? Akaguswa for the second time. The second touch. Bwana tusaidie sana. The second touch is the final of everything. The second touch is the conclusion of everything. The second touch is the fulfillment of everything. Bwana tusaidie sana. Kuguswa mara ya pili ni ukamilisho wa mambo yote. Bwana tusaidie sana. Unahitaji ukamilisho ndani ya maisha yako. Unahitaji ukamilisho ndani ya maisha yako. Vitu havijakamilika ndani ya maisha yako ni kwa sababu haujaguswa mara ya pili. The second touch is the touch of accomplishment. The second touch is the touch of change. The second touch is the touch that will never let you the same, but it will change you, it will transform you again. Bwana tusaidie sana. Yani tutamani kuguswa na Mungu kwa sababu guso la pili ni guso ambalo linakamilisha mambo yote. Kuna mambo ambayo haijakamilishwa ndani ya maisha yako ni kwa sababu haujaguswa mara ya pili. Ukingaliki unaona watu safi na miti. Na ile inasumbua sana wa Kristo wa leo. Lakini wende kumwambia Mungu, Bwana uniguse mara ya pili. Ninahitaji uniguse mara ya pili. Sasa shida ambayo iko ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu mtu, kuna watu ambao wakingaliki wanaona watu safi na miti, mehawaseme, bana nyamazi, wamefurahia ile kuona watu safi na miti, na ile inawasumbua sana, inaongoza katika njia za mbaya. Lakini huyu kipofu alikuwa na neema, kwa sababu yeye aliona lenyewe, alisema lenyewe kuwa inaona. Sasa wewe uko unaona nini? Uko hauyaona mzuri, mehaupendi kumwambia Mungu kwamba akuguse tena. Hauyona vizuri, mehauko naambia Mungu vyenye uko unaona. Bwana tusaidie sana. Uko nafanya vitu vingine, mehautaki kumwambia Mungu. Nafsi yako iko inaona nini? Kuna mara nafsi yako iko inaona kifo. Kuna mara nafsi yako iko inaona kuangamia. Kuna mara nafsi yako iko inaona vitu vibaya, iko inaona kuzimu. Lakini haupendi kumwambia Mungu ya kwamba akuguse tena, kusudi nafsi yako isione kuangamia, lakini anjeona sasa uzima wa milele. Bwana tusaidie sana. Maybe your soul is saying different things, bad things. It's saying darkness. But today, you have to tell Jesus Christ why your soul is saying. Don't just keep quiet. If you keep quiet, you'll perish. If you keep quiet, you'll die. If you keep quiet, this world will despise you. But you need to tell Jesus Christ what you're saying exactly, so as he touches you again. Because you need a second touch. Don't be just talking. No, you have to tell Jesus Christ exactly what you're saying. Don't lie to Jesus Christ. Don't lie to the Holy Spirit. Don't lie to the God the Father. No, you have to tell him what exactly you're saying.
Because I believe you who's listen to me, you need help. You need spiritual transformation. You need spiritual change. You need spiritual freedom. Praise the Lord. Nishida sana watu hawaseme tena bibi kwa wanaona. Uko unaona zambi. Mi wakati unaenda mbele za Mungu, unapenda uoneshe Mungu ya kwamba uko unaona njoo utakaso. No, ambia Mungu ya kwamba nimekutana na zambi. Nikingaliki ninaona zambi. Nikingaliki ninaongozwa na zambi. Kusudi Kristo akuguse tena siku ya leo. Kusudi maisha yako ibadilishwe. Kusudi macho yako iguswe for the second time. Kusudi upate kuona tena vizuri, upate kuona wema wa Mungu, upate kuona njia za Mungu, upate kuona baraka za Mungu ndani ya maisha yako. Bwana tusaidie sana, usifiche kile ambacho unaona. No, never hide what you're seeing, but always tell Jesus Christ what you're seeing, because that's the only solution for you. If you tell Jesus Christ what you're seeing, I believe he will not leave you. But he will change you. He will touch you for the second time. You'll receive a second touch, which changes the second touch, that blesses the second touch, that transforms the second chance, that removes you from darkness and puts you into the glory of the Lord. So where should we hide what we're saying? If you're blind, if you can't see properly, please tell Jesus Christ that I can't see properly. I need your touch. I need a second touch. Please don't get quiet. This world is just the world. It's just where people are playing, but it has an end. Maybe Satan is making you to see the world thing. It's not. It's making you to see the evil things, but you're not seeing the glory of the Lord. So if you're seeing only what belongs to the earth, please tell Jesus Christ that I'm a Christian. I go to church every day, but I still see what the world thinks. And if you tell Jesus Christ, I believe that he will touch you for the second time. I'll never see again the world thing, but you see the heavenly thing. You'll see the glory of the Lord. You'll move from glory to glory to glory to glory to glory every day. You'll sleep in the glory of God. You'll wake up in the glory of God. You'll move in the glory of God. You'll speak in the glory of God. You'll think in the glory of God. Everything you do, everything you see, everything you confess will be the glory of God. Bwana tusaidie sana. Ninataka nikwambie ya kwamba wewe ambaye unanifuata, ambia Mungu jinsi ukingaliki unawaza. Kuna mara uko Mkristo wa miaka na miaka na miaka, lakini bado ukingaliki unaona tu mambo ya chini, mambo ya dunia. No, hatupashi ona vile, lakini umwambie Mungu kwamba mie nikingaliki ninaona watu saa vile miti, kusudi aniguse tena, kusudi akuguse tena. Bwana tusaidie sana. Kuna watu ambao wamekuwa distraction katika maisha ya wengine. Yani wanaonesha kwamba hao ni watu ambao wanastahili. No, usifuatane na wale. Fuatana na nafsi yako. Fuatana na nafsi yako. Bwana tusaidie sana. Je, iko inaona sawa sawa ama ikingaliki inaona giza? Bwana tusaidie sana. Please don't forget, we're talking about a second touch. The second touch that you need today, you need in your life. There are some people who are they're trained to preach the gospel, but the way they're dressing is not really good. Some time back I saw a certain lady, he's trying to preach the gospel, but the breasts are outside. How can you preach the gospel when you're naked? For sure. How can you preach the gospel when you're showing the whole world your breast? It's impossible. That means that you can see, you're still seeing trees, or you're still seeing people as trees. But you need a second touch so as you see clearly. Because if you see clearly, if you receive the clear spiritual sight, I believe that you'll not preach while your bobs are outside. But you cover your body properly by because your body is the temple of the Holy Spirit. So you can't expose it to the public and at the same time you're preaching. No, it's impossible.
Remember that Satan is deceiving people. People will not hear to what you sing, but people will make the Satan will make people to concentrate on your bread. Your boobs. Kuna watu ambao wanasema wanahubiri mbingu wanahubiri wako uchi. Inamaanisha ya kwamba akigaliki anaona watu safi ile miti. Yaani huko unapenda uhubiri neno la Mungu mbe huko unahubiri na huko uchi. Elewa ya kwamba watu hawatakusikiliza lakini shetani atawafanya waangalie sana utupu wako kuliko ile neno yenyewe huko unasema. Kumbe ya muhimu wakati unataka kuhubiri neno la Mungu vaa kwanza vizuri. Njoo ubiri. Watu wasikie exactly why you're talking about Jesus Christ. Praise the Lord. Hii ni shida ambayo imekamata watu wengi. Even in churches. People are praising the Lord, are worshiping the Lord when they are naked. How can you go to the party with mini skirts? It's impossible. I want to tell you that if you're still doing that, it means that you still sing people like trees. Because you want to praise the Lord, but still you need the clear sign. Praise the Lord. Bwana tusaidie sana. Kuna mengi ambayo inahitaji tubadilike. Tubadilike. Kusudi Mungu ajitukuze ndani ya maisha yetu. Gisi tuko tunashikamata, usione kwamba pale njo gisi Mungu anataka ukue. No. Mungu anahitaji ubadilike kila siku. God wants to transform you every day. Every day. It's not good to remain the same from January to December, just the same person. No. We need change in our lives. Bwana tusaidie sana. We need to change. It's not this change that the politician always talk about. Oh, we need change like Mr. Obama. We need change. No, I'm not talking about that change. I'm talking about the full change, the complete change. Praise the Lord. I'm talking the complete change. And you cannot get that complete change from people. It's only from above. It's only from God. It's only through accepting Jesus Christ, your Savior. Praise the Lord. So if you want to preach the Lord or to preach the gospel, please dress properly. Dress properly. Dress properly. Especially people who are staying maybe in Europe, in America, in everywhere. They're trying to show that maybe they're civilized, maybe there are people who are different from others. No. No. That's not correct. It means that you're still seeing trees like people. I mean people like trees. But you need a second touch. Unahitaji guso la pili. Kusudi Mungu apate kukubadilisha. Kusudi ujue exactly Mungu anahitaji nini ndani ya maisha yako. Mungu anahitaji utembee namna gani ndani ya maisha yako. Bwana tusaidie sana. Neno la Mungu likikujia litakugusa. Na wakati linapokugusa litakubadilisha. Neno la Mungu ukifungua moyo wako vizuri ni guso ambayo itakugusa na itakubadilisha. Kwa nini watu hawabadiliki? Ni kwa sababu watu wamekuwa na mioyo migumu. Wanasikia neno la Mungu lakini hawalipatie nafasi. Hawache neno la Mungu lipate nafasi ndani ya maisha yao. Na hiyo ndio shida ambayo inaendelea kila siku na kila siku. Unakutana kwamba watu wanaendelea kupotea kwa sababu gani? Ya mioyo migumu. Lakini wakati tunazungumza juu ya guso la pili, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Lakini umwambie Mungu, Mungu siyaona vizuri. Ningali ninaona watu sawa vile miti. Ninahitaji guso la pili. Bwana tusaidie sana. Unazania huyu kipofu angemwambia Kristo, angebakilia vile Yesu angemgusa mara ya pili, na ule bwana angeendelea kutembea hivyo naona watu sawa vile miti. Sasa naye angezania sasa iko anaona.
na angejitapa kama iko naona. Sasa ile ni shida ambayo imekamata watu siku hizi. Mtu akiona tu kadogo, mtu akiona tu kitu kadogo, anaona kwamba ameona. Bwana tusaidie sana. Lakini no, hujaona, ambia Mungu kwamba sijaona, ninahitaji uniguse tena. Bwana tusaidie sana. Kuna mara uko nabii, Mungu amekujalia umeona tu kitu kadogo, unapenda yani ukue safi vile wewe njoo mfalme tena wa wafalme. No. Lakini umwambie Mungu, bado nikingaliki ninahitaji kuona. Kuna mara umekuwa mchungaji wa watu, kuna mara watu 10, watu 50, watu 60, na unataka kuona kama wewe njoo umekuwa mkubwa kuliko watu wengine. No. Kama ukingaliki unawaza vile wewe mchungaji, elewa ya kwamba unahitaji guso la pili. Unahitaji Mungu akuguse tena, akufungue macho, kusudi upate kuona ya kwamba uchungaji ama utumishi si kujivuna. Kusudi upate kuona ya kwamba uchungaji si kujinua, si kudharau wengine, lakini uchungaji ni kushusha, ni kunyenyekea, kusudi kazi ya Mungu iendelee mbele. Bwana tusaidie sana. Kama ukingaliki mtumishi na huko unaona kuna mara no, mwenye huko ananiongoza hafai, wewe ninataka nikwambie ya kwamba unahitaji guso la pili. Unahitaji Mungu akuguse, you need the second touch. Ili Mungu akuguse, afungue macho yako uelewe ya kwamba mtu akikuwa mchungaji ni Mungu amemweka. Bwana tusaidie sana. Yaani kuna mambo mengi ambayo yanaendeka katika makanisa, katika maisha ya Wakristo kila siku, ni kwa sababu wakingaliki wanahitaji guso la pili. Yaani wakingaliki wanaona watu saa vile miti, ndio maana watu wanaitembea tu ile njia. Lakini my brother, my sisters, you need a second touch. Unahitaji guso la pili. Kisu kusudi upate kuona vema, upate kuona vizuri, kwa sababu ukiona vizuri utafanya mapenzi ya Mungu. Ukiona vizuri utatambua mapenzi ya Mungu ndani ya maisha yako. Bwana tusaidie sana. Usijione kwamba umefika, no, hujafika. Lakini pigana vita vyema vya imani. Bwana tusaidie sana. Paulo njoo anasema, aseme nimepigana vita vyema. I fought a good fight. Nimepigana vita vyema. Kwa sababu gani Paulo aliona kwamba amepigana, alitambua kwamba amepigana vita vyema? Ni kwa sababu aliguswa na maganda yakatoka katika macho yake, akaanza kuona tena. Bwana tusaidie sana. Akaona vizuri sasa. Mungu akamfungua macho. Kwa sababu mbele alikuwa akingaliki anaona watu saa vile miti. Na ndio maana alikuwa anakatakata tu, anachinja chinja. Jo, angalia, anaona watu saa vile miti. Bwana tusaidie sana. Lakini wakati aliguswa, guso la kwanza alikutana na Kristo, akaanguka chini. Guso la pili, maganda yakatoka katika macho, akapata sasa kuona, akaona vizuri, na sasa akaanza kufundisha neno la Mungu, akahubiri vizuri, na kwa mwisho akasema nimevipigana vita vizuri. Sasa wewe hauwezi kupata, hauwezi kuona sasa vile Paulo kwa sababu haujaguswa mara ya pili. Lakini nataka nikwambie kwamba ukingaliki unahitaji, ama unahitaji the second touch, unahitaji guso la pili. Bwana tusaidie sana. Unahitaji guso la pili. Tena Paulo, vita gani yenyewe unasema? Haiko vita ya kupigana na kupatiana masumu. No. Ni vita vya imani. Vita vya imani. Aseme nimepiga, I fought a good fight. The fight of faith. Nimepigana vita vizuri, vita ya imani. Haiko vita vya kupiganisha watu, haiko watumishi kwa watumishi kupigana. No, haiko vita, njoo Paulo alikuwa anasema. Haiko vita ya mwanadamu kwa mwanadamu kupigana, lakini ni vita ya imani. Kwa sababu alitambua ni vita vya imani, ama kwa sababu alimepigana vizuri, ni kwa sababu he was touched for the second time. He received the second touch that you need today. Praise the Lord. Alipata guso la pili ambayo wewe unahitaji siku ya leo. Bwana tusaidie sana. Ndio maana nataka nikwambie kwamba tamani sana kuguswa, ama taomba Mungu guso la pili. Kuna mara uko Mkristo umeokoka,
na unafanya huduma, lakini bado ukingaliki unaona watu kama vile miti. Umwambie Mungu akuguse tena kusudi upate kuona vema. Bwana tusaidie sana. Umwambie Mungu akuguse tena kusudi uone vizuri. Bwana tusaidie sana. Lakini Yesu yuko pale. Yesu haiko mbali na wewe. Yesu haiko mbali na wewe. Yeye haiko na chumba tu umkaribishe. Yeye anachunga tu, mwambie huko unaona namna gani. Kuna mara wewe ukingaliki unaona maovu tu. Meunaendaka kukanisa meungali naona maovu tu. Ukingaliki unaona vitu tu vya ulimwengu. Me Yesu yuko pembeni yako, iko anachunga, umwambie huko unaona nini. Kusudi upate guso la pili. God is just near you. Jesus Christ is just waiting for you. You just speak while you sing. Don't keep quiet, my brother. Don't keep quiet. Jesus is just beside you, waiting. Maybe tomorrow, maybe after tomorrow, you'll see what you'll say while you sing. Bwana tusaidie sana. Yani kuna watu ambao wameguswa, walipokea mguso wa pili. Na wakati walipopokea, wakaona tena vema. Sasa wewe ndugu ambaye unanifuata, ninahitaji umwambie tena Mungu, ninahitaji nione. Ninahitaji uniguse kwa sababu sijaona vyema. Kuna mara uko mchungaji, lakini unangali unahitaji guso la pili. Kuna mara uko mwinjilisti, lakini unahitaji guso la pili. Kuna mara uko mwombezi, lakini unahitaji guso la pili. Kuna mara uko diake, uko shemasi, unahitaji guso la pili. Uko mwimbaji, unahitaji guso la pili. Uko Mkristo, unamtumikia Mungu.